You embarrassed me in life and in death. Mahakama imetoa amri kwamba mwili wa kakangu urudi mochari mara moja. Na kuapia siku muua. Someone close to him must have switched the drugs. Get out. Sitakubali ukalie kiti cha umiliki katika kampuni ya mume wangu. A master manipulator. Na ndio maana mikosi haishi kukufuata. Dunia ya biashara haifahamu maombolezi.